Yule mwanamke akapokea uponyaji, kitendo cha kukutana na Yesu akapokea uponyaji. Ikana kwamba Roho wa Mungu ananisukuma kuambia kitu kimoja ambacho hata kipo katika maandishi haya. Anayejua thamani ya meza ya Bwana vizuri ni moja ya sehemu ya kukutana na Bwana katika madhabahu, inaitwa meza ya Bwana. Usije ukachukulia kwamba ile ishara ni ishara tu. Ni ishara ya kifo na ufufuo wa Kristo. Ni ishara ya kuoshwa dhambi. Yesu alipokuwa anaponya magonjwa ya watu, alikuwa anawaambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Ukijua thamani ya meza ya Bwana, hutaitoroka. Najua kuna saa mahubiri yanahubiriwa mpaka tunatishika, tunaikimbia. Nendeni mkasikilize na kusoma vizuri Biblia. Hakuna sehemu ambayo tunafukuzwa kwenye meza ya Bwana. Cha ajabu ni kwamba hata mtu aliyefutwa ushirika, ambaye kikanuni anakatazwa kula meza ya Bwana, akigoma anasema msimfukuze. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado. Mama yule alipitia uzoefu mgumu katika maisha yake. Alipitia uzoefu wa miaka 12, akitengwa kidini, akitengwa na jamii yake. Ninaongea na mtu ambaye unajisikia wewe ni mwenye dhambi sana. Naongea na mtu ambaye hata kanisani unaogopa kwenda kwa sababu ya dhambi zako. Nina wito kwa ajili yako, njoo madhabahuni. Njoo kwenye madhabahu. Madhabahu haijatengenezwa kwa ajili ya watakatifu, imetengenezwa kwa ajili ya wenye dhambi. Njoo ukutane na Yesu wako, atakusaidia. Huyu mama alipenya katikati ya mazingira ambayo hakuruhusiwa kupenya. Jamii ilikuwa haimruhusu. Ninapoongea na vijana huwa nawaambia, tuache ule unafiki wa kusema kwamba kuna vitu hatuvijui. Tukubali tunavijua tu. Kuna uwezekano mkubwa Ijumaa ulikuwa club. Kuna uwezekano mkubwa Ijumaa ulikunywa pombe. Sabato asubuhi nasikia sauti ya Mungu inakwambia nenda kanisani. Shetani anakuambia jana ulikuwa club. Nisikilize vizuri. Sauti inayokuambia kwenda kanisani isikilize kuliko ambayo inasema ubaki. Shetani